Mbona nikimwangalia kijana wangu anavyorusha miguu sasa naona kidogo nimeanza kupata raha sana. Kenya nilikuwa nadai ndio hiyo. Nimeona maziwa ameletewa na Wakenya, ameshiba vizuri. Nashukuru sana. Nashukuru sana. So mtoto mwenyewe ndio huyu mwenye simami. Nikimwangalia simami kabisa. Nampeleka Vera pia. Saizi ana kwa afadhali kidogo, anaweza kujisongesha kidogo, sio kama mbeleni. Kwa majina naitwa Kennedy Mwangi Wachira. Nashukuru wa Kenya sana, wamenipa support. Kwa hali unavyoona sio kama venye nilikuwa mbeleni. Pata diapers ya kutosha. Vera pia imeanza. Tunasonga salama. Nimeletewa mpaka gas, nyumba nimebadilishiwa. Sasa niko sawa sana. Afadhali kidogo kuliko mbeleni. Nasikia hata viti. Hata viti niletewa na msamaria mwema kutoka Kibira. Kanisaidia na viti. Kuna wengine walileta gas, chakula na msaada fedha kidogo. Wakenya walinipigia simu kwa wingi. Kila mtu alikuwa ananiuliza hali ya watoto wako vipi. Mwambia niko nao. Najisikia vizuri sana, juu ni mtu sijui yako Mombasa, mwingine yako Amerika, watu tofauti tofauti. Nishukuru sana, nisikia vizuri sana. Kaona siko peke yangu. Nashukuru sana usaidizi yenye nimepata ya mtoto kwenda hospitali. Vera pia ameanza. Toka pale St. Joseph nikaenda St. Odilas. Huko ndio nafanyiwa Vera pia. Sasa nafanyiwa mara 3-4 hivi. Bado tunaendelea. So mtoto mwenyewe ndio huyu mwenye simami. Nikimwangalia simami kabisa. Nampeleka Vera pia. Saizi ana kwa afadhali kidogo, anaweza kujisongesha kidogo, sio kama mbeleni. Mbeleni ilikuwa hawezi kutembea kabisa. Yaani hawezi kujitingisha hata miguu. Sasa afadhali. Vera pia kila wiki mara 3 niliambiwa niende mwezi 1.5. Mwezi 1.5 ama 2 atakuwa kwa sawa. Nikimuona nasikia raha sana, juu mbeleni alikuwa anakaa tu afanye chochote. Lakini saizi naona anaendelea kuwa sawa. Poroja mbalimbali nasikia watoto si wangu. Lakini ni poroja mbalimbali, juu niko na kila kitu ya watoto. Majina yangu yanalingana na ID iko sawa. Ni birth certificate. Mama yake alikuwa anaitwa Ana Wanjiko Mwangi. Jina mwenyewe anaitwa Eric Mboro. Birth certificate yake ndio original. Na mtoto mdogo ndio sijamchukulia, notification yake ndio hii hapa. Karatasi ya hospitali ndio hii ya Vera pia. Wenye wanasema porojo haifai kabisa. Watoto ni wangu, niko na kila kitu. Ni shida gani mlikuwa mnapitia na mama? Shida na mama. Na alianza kukunywa aje? Cause mtu hawezi kunywa tu. Shida na mama tulipozaa mtoto wa kwanza. Tukamaliza miaka 2, hiyo miezi 6-7 alikuwa anakunywa kila wakati. Kimwachia pesa chakula anakunywa, nalala, watoto wanalala njaa. Nilipokuwa mkali aliamua tuache. Na kutuacha ndio mimi huwa na survive na watoto hadi leo. Maisha yamekuwa ngumu, lakini Mungu ameingilia katikati. Hata wanaume waachiwe watoto. Ukiwaachia ni mzigo yako, unang'ang'ana naye kwa hali yako mwenyewe. Usiwache watoto ama watupe. Naweza kosa wengine na ukose msaada mbele yako. Ukizeeka baadaye. Wewe unaona watoto wako ni baraka? Baraka sana. Baraka. Hata sijajulikana, wamefanya nijulikane.
Sikuamini kama siku moja naweza ingia kwa TV, lakini kwa bahati ya watoto tu nimefaulu, nimeingia na najua na Wakenya wengi wananitazama kila mahali. Ni nini hukufurahisha kwa Mburu? Mburu nikimwangalia kijana wangu anavyorusha miguu, sasa naona kidogo nimeanza kupata raha sana. Kenya nilikuwa nadai ndio hiyo. Na Nimu? Nimeona maziwa ameletewa na Wakenya, ameshiba vizuri. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Maziwa iko kwa wingi. Maziwa imeletwa kwa wingi na Wasomalia. Wanalala poa. Wanalala poa, kitanda waliletewa. Mburu kanalala hapo? Kitanda Mburu alalagi hapo, wetu nalala naye anapenda kulia sana. Na Irimu analalaga tu ana mambo bora ashibe. Pesa nilizopokea tutapeleka mtoto wangu hospitali apone. Niweze kuweka kabiashara kadogo kwa karibu na watoto. Salama. Uko area gani? Kinyanjui Road. Kuja hapa kwa primary, nitakuchukua hapo. Kinyanjui primary. Hapo ndio tuko saa hizi. Sasa nakuchukua hapo saa hii. Hizi ni za kutoka Nairobi chapo. Ulienda, ulikuwa umepigwa na nini? Nilimpigia. Lakini ukasema uko busy, haukuwa na nini. So nimeshukuru sana. Kutoka Nairobi chapo. Nashukuru sana. Karibuni sana. Sawa. Asante sana. Wewe una story yake wapi? Naitwa Winfred Maina Rukwaro na this is my husband, a friend of mine kwa a group where we are raising some food stuff za kudistribute kwa watu. Alinitumia video, akaniambia mtu mmoja kwa hii group atafute huyu mtu ako Ng'ando area. So I felt very touched, especially because of venye alikuwa amebeba huyo mtu hii, na the other thing is that atana need therapy, so I felt very touched. So tuka organize, alafu tukakuja sasa kutafuta Kennedy. Vumilia. The situation happened. Imehappen saa hizi, na changamoto ni wewe ndiwe baba sasa na niwe ndiye mama for the time being. Lakini haimaanishi kesho mama yao hatataka kurudi. So usifunge mlango bado ikuwe wazi, kwa sababu whether ikuwe 20 years or 30 years, in 5 years time wataanza kukuuliza mama yuko wapi. So ufunge mlango to the extent uanze kuambia mama yenu alikuwa mbaya. Always remind them they have a mother. Nashukuru wa Kenya zaidi. Sana. Mungu unamwambia nini? Mungu namshukuru sana kwa kunigeuzia maisha. Sio bana nilikuwa mbeleni. Na sasa hii kazi unawabeba ama unafanya nini? Kazi sasa hii ni kwa nyumbani na kulelea watoto. Ukigojea nipate mfanyikazi ama mama yao arudi. Ningependa sana bibi yangu arudi, tulee watoto pamoja. Nimemsamea. Popote alipo ananitazama, arudi tulee watoto pamoja, anaweza nisaidia sana. Nipate nafasi pia mimi nifanye kazi. Machongo sina, tusawe aliyopita, tuendelee na tuhusu saizi. Kwa wale watu bibi na bwana wanakosana, ningewaambia ache kusana. Baada ya kukosana matokeo ndio hii, unateseka na watoto peke yako. Si vizuri, tunatesa familia zetu. Tuwe pamoja tuweze kujijenga kimaisha. Kanasema nini? Ndio. Maneno yako ya mwisho kwa Wakenya. Nawashukuru sana Wakenya. Tuzidi kuwa pamoja kama watu wa nchi moja.